FALCON Supernova Pink Diamond, hii ndio simu ambayo inashikilia rekodi ya kuwa ni simu ghali zaidi duniani mpaka wakati huu. Gharama yake ni pesa za Kitanzania zaidi ya bilioni 113, yaani ni dola za Kimarekani milioni 48. Aisee, sasa kitakachokushangaza bwana, simu hii ni iPhone 6 ambayo imefanyiwa modification kadhaa, na ikumbukwe kwamba iPhone 6 ni simu ambayo imekwisha pitwa na wakati kwa sasa, kwa sababu tayari tupo katika iPhone 14. Sasa je, ni kipi ambacho kinafanya iPhone 6 hii iuzwe kwa gharama kubwa namna hiyo? Bilioni 113 za Kitanzania. Aisee, ni pesa ndefu sana. Mimi nitakwenda kukuchambulia kitu kimoja baada ya kingine ambacho kimehusika katika utengenezaji wa simu hiyo na kufanya kuwa ni most expensive mobile phone duniani mpaka time hii hapa, au sio? Naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu kila siku sisi huwa tunakudondoshia updates kuhusiana na tech pamoja na maujanja juu ya matumizi ya simu yako, au sio? Okay, kama nilivyokujuza bwana, simu hii ni iPhone 6 ambayo imefanyiwa modification. Sasa simu hii bwana imefanyiwa modification hizo na kampuni ya FALCON Luxury, kampuni ambayo huwa inajihusisha na kutengeneza bidhaa mbalimbali za luxury, yani bidhaa zile za madini. Ni bidhaa fulani hivi za bei mbaya sana, ndio maana unaona hata bei yake pia imechangamka, au sio? Okay, sasa je, ni kipi ambacho kinafanya simu hii kuwa na gharama kubwa sana? Nyuma ya mfuniko wa simu hii kuna madini aina ya diamond, madini ambayo yamewekewa rangi ya pink, lakini simu hii huwa inakuja na vision za aina mbili, yani kuna zenye madini ya pink, lakini pia kuna zenye madini ya platinum, yani rangi ya platinum. Lakini simu yenye madini ya pink ndo ambayo imekuwa maarufu zaidi. Okay, maybe unaweza ukajiuliza hii diamond ni ya namna gani mpaka kuifanya simu hiyo kuwa na gharama ya dola za Kimarekani milioni 48, sawasawa na bilioni 113 za Kitanzania. Sasa kwa taarifa ninayokupa ni kwamba madini hayo yana sifa ama yanatajwa kuwa ni pure diamond. Sijui kama unanielewa ninavyokuambia kuwa ni pure diamond. Yani dhahabu hii ni ile yenyewe kabisa, first class ama first grade. Wenyewe kwa lugha za kitaalamu wanaita 24 karat. Yani hii ni diamond ambayo iko super OG, haijachanganywa na kitu kingine chochote kile. Of course kuna diamond ambazo huwa zinakuja zikiwa 18 karat, lakini pia kuna mpaka zinakuja 12 karat mpaka 6 karat. Yani sasa bei ya hiyo diamond itakuwa inapungua kulingana na hizo karat. So first class huwa ni 24 karat, then zinaanza kushuka 18, 12, 14 na vitu kaizo hapo, au sio? Yeah, so hii ni pure diamond, hipo nyuma ya mfuniko wa simu hiyo, na hiki ndo kitu ambacho kimefanya kuwa ni most expensive phone in the world mpaka time hii hapa, au sio? Sasa hebu tuanze tukacheki specifications za simu hiyo. Je, ina maajabu gani ndani yake bwana? Kwa sababu tunafahamu kuwa iPhone 6 ni simu ambazo ziko na uwezo wa kawaida kabisa, au sio? Sasa inakuwaje matajiri wakimbilie kuzitumia simu hizi ambazo gharama yake ni kubwa mno lakini uwezo wake ni mdogo sana, au sio? Tuanze kwanza na quality ya kamera yake. Simu hii inakuja na kamera yenye megapixel 8 tu. Aisee, wakati huo kuna simu ambazo gharama yake ni 600,000 lakini zina megapixel mpaka 50, au sio? Sasa simu hii bwana yenyewe inakuja na megapixel 8 tu, lakini megapixel 8 hiyo of course inakuwa ni megapixel 8 kweli kweli, ambayo inakuwezesha kuchukua picha nzuri, lakini quality yake by the way ni ya kawaida tu, au sio? Okay, labda tutazame specifications zingine. Kwa upande wa battery power, simu hii ina battery power ya 1810 mAh, au sio? So
tumezoea kuona simu nyingi zaidi zikiwa na 5,000, lakini hii ina 1,810. Kwa hiyo ni simu ambayo inakaa na chaji muda mrefu sana. Kumbuka nimekuambia kwamba simu hii imefanyiwa modification, so kuna baadhi ya vitu vimeongezwa kutoka kwenye hiyo iPhone 6, au sio? Lakini pia specification nyingine za hii simu bwana, inakuja na processor aina ya A8. Hii ni processor ambayo imefanyiwa modification na inawezesha simu hiyo kufanya kazi very smooth. That's why imekuwa pia ni simu ambayo chaguo la matajiri ama wametengenezewa matajiri, so imefanyiwa baadhi ya modification ili kuendana na watumiaji. Lakini pia inakuja na RAM ya 1GB. Sasa unaweza ukasema maybe bwana, hii simu itakuwa ina stack, itakuwa nzito kwa sababu inakuja na RAM ndogo na nini, simu yenyewe ni ya zamani. Lakini bwana, unaambiwa simu hii imekuwa optimized na inaweza kurun very smooth. Yani imefanyiwa modification na inafanya kazi very smooth na ina uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi very fast, high stack wala nini. Lakini kitu ambacho kinafanya simu hiyo kuwa very smooth ni imekuwa customized na iOS 8 ambayo imekuwa installed katika simu hiyo. So simu hii inafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, au sio? Lakini pia simu hii bwana, inakuja na kioo ama screen ya inchi 4.7, screen ambayo ni good size kwa most users, lakini inakuwa na resolution ya 750 kwa 1334, yani 1334, au sio, pixels hizo. So inakuja na kioo ambacho pia hakina shaka, au sio? Japo sio kikubwa kivile, lakini ni kioo fulani hivi ambacho watumiaji wengi wa simu huwa wanakuwa wameridhika nacho, au sio? Sawa. Kwa upande wa storage, FALCON SUPERNOVA iPhone 6 Pink Diamond huwa inakuja na GB 128 kwenye internal storage yake, ambayo ni storage safi kabisa na ni chaguo la watumiaji wengi sana wa simu. So kitu ambacho kinafanya simu hii kuwa na gharama kubwa sana sio specification zake kama ambavyo nimekujuza, bali ni madini ambayo yamekuwa attached katika hiyo simu. Simu hii iko na madini ya dhahabu hapo nyuma, very pure, yani ni madini OG kabisa. Of course kama ulikuwa ufahamu, basi ngoja nikupe elimu kidogo. Madini ya dhahabu ama madini yoyote yale huwa yanapungua bei kutokana na namna ambavyo yamechakachuliwa. Yani huwa kuna element nyinginezo ambazo zinakuwa added ama zinaongezwa katika madini hayo ili kupunguza makali ya hayo madini. Yani dhahabu inakuwa kidogo, lakini inachanganywa na madini mengine kama copper ama silver, au sio? Basi nikakwambia 24 carat, basi hii ni pure gold. Lakini kisha kuwa 18 karat ama 12 karat, basi ujue kuna silver ambazo zimeongezwa humo ndani kwa kiasi kikubwa sana. So kunakuwa na kiasi kidogo sana cha dhahabu. Hata kwa upande wa ung'aaji wake haiwezi kuwa sawa na 24 karat. So hii ni simu ambayo inakuja na dhahabu pure original kabisa. So hii ni bonge moja la luxury phone. Ni simu ambayo inatumiwa na watu wenye pesa zao. Sasa unaweza ukajiuliza, je, hivi ni kweli watu wanainunua simu hii? Yeah. Kuna mwanamama kutoka huko Asia. Huyu bwana ni mke wa tajiri mmoja mkubwa sana. Tajiri huyu yeye bwana anamjali sana na anampenda sana mkewe. Mwanamama huyo anaitwa Nita Ambani. Huyu mama yeye anamiliki hii Pink Diamond FALCON SUPERNOVA. Okay? So ni wachache sana ambao wanamiliki simu hii, lakini mpaka time hii hapa anayefahamika ni huyu mwanamama anaitwa Nita Ambani. Yeye ana sifa ya kumiliki vitu vingi sana vya luxury. Yeye huwa kwake suala la kugharamia mabilioni ya pesa kununua vitu vya luxury, mikufu na vitu kaizo hapo, huwa sio story kabisa. That's why anamiliki hii SUPERNOVA iPhone 6 Pink Diamond. I say ni noma kweli kweli. So hawa ndo watu ambao wanaishi bwana, na hizi ndo bidhaa ambazo ni luxury. Tutafute hela mwanangu, sio?
mimi na sign out kama hivyo hapo, lakini naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili uwe karibu na update zote kuhusiana na tech, lakini pia maujanja ya matumizi ya simu yako huwa tunashare hapa daily. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Charles Skills na ini Skills Media. Subscribe right now.